ati kama iko mkata inakatwa, hiyo mkata iko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kisu ni mimi nimeshika na siachilii. Sijua kama itakuwa vipi, lakini mimi ningependa tu wamweke katika serikali pia yeye pia. Ungependa wamweke katika serikali? Kabisa. Mbona ungependa mweke katika serikali? Waona kazi yake Raila Molo Dinga, ana umuhimu gani? Inasaidia sana wa Kenya kuzuia wale viongozi ambao wako wanafinyilia wananchi. Wanasaidia sana. Asante sana Mkenya, unaona hapa hivi kuna maoni yake, kuna maoni sawa kabisa huko akisema kwamba Raila Molo Dinga kutika kwenye uongozi inasaidia sana wa Kenya, manake wale viongozi ambao watakuwa watapeli, kuna venye Raila Molo Dinga akiwa katika uongozi itawasaidia sana. Basi unaweza tuambia, unaweza ambia wenzako kitu, wao waoneaje, waendelee kupinga ama waendelee kukubali vile umekubali? Mimi na wasi wa wakubali na wazidi kuweka pressure pale ili Raila waweza pata nafasi atusaidie pia sisi ambao tuko huku chini. Shukran, asante sana. Haya.